yako mambo ambayo ungetarajia watu wayafahamu mapema, lakini miaka inaingia na kutoka na watu hawajajua. Nataka nizungumzie kwa habari ya vision, maono, dira, kila ambacho kiongozi anakuwa nacho. Lakini sio hivyo tu hasa, nataka nizungumzie kuwasaidia watu kujua habari ya kiongozi. Na hii nitaongea kwenye, hasa nitaongelea kitaifa, alafu nitakuja kwenye misikiti na katika makanisa. Nianze kitaifa. Katika nchi, na hasa nchi zetu za Afrika ambazo zinategemea kupata misaada kutoka huku na kule, niseme kwamba wale wanaotupa misaada, wale wenye pesa wale, huo hawatupi misaada kwa sababu wanapenda nchi. Naomba nisikie vizuri. Niongelee kuhusu Raisi. Raisi ana sifa, ana titles mbili kubwa na majukumu mawili makubwa. Kwanza, Raisi ndio commander in chief. Yaani yeye ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote katika nchi. Hiyo ni nafasi ambayo watu wengi wanafahamu. Lakini kuna nyingine ambayo watu wengi waifahamu. Raisi, yeye tunamuita ni chief diplomat. Chief diplomat. Raisi kama chief diplomat manake, nitafute lugha nyepesi hapa, ni kwamba yeye ndio mwana diplomasia mkuu kuliko wana diplomasia wote. Raisi ndio anachagua mabalozi kwenda kutuwakilisha katika nchi mbalimbali. Lakini yeye ndio balozi number one katika nchi. Yani yeye ndio anatakiwa, kama tunaongea kwenye kibibilia, tungesema yeye ndio anatakiwa kuwa missionary mkuu, missionary number one, wa kuitangaza nchi katika mataifa mengine. Hiyo ni kazi ya rais, chief diplomat. Kazi kubwa sana hiyo. Kazi kubwa sana. Rais akibakia kuwatarajia tu mabalozi ambao wanafanya kazi nzuri inakuwa haitoshi. Kwa sababu rais akifika katika taifa anasikilizwa zaidi kuliko balozi. Kwa sababu yeye ndio chief diplomat, lakini pia ndio commander in chief. Kwa hiyo ndio mambo yote. Kwa hiyo wale wanaotupata misaada huwa hawatupati misaada kwa sababu wanaipenda nchi. Either ni Tanzania au ni Kenya au Uganda au Burundi, Rwanda na kadhalika. No. Wanatupatia misaada kwanza number one. Lazima wamkubali yule ambaye ndio mkubwa katika nchi. Nimetulia hapa, si kwamba nimeishia maneno, nataka akili yako ishughulike kidogo. Kwa hiyo wanamkubali kwanza rais kwa sababu ya dira alionayo katika nchi na maono. Unasikia? Na hata kabla hawajayakubali yale maono, wanamkubali yeye, wanampenda yeye kwanza raisi. Wakishampenda raisi, ndipo wanapenda na vile na ile vision alionayo. Na ndipo unashangaza misaada inakuja katika nchi. Haiji katika nchi kwa sababu ni nchi. No. Wakimkataa yule ambaye ndio mmemchagua nyie kuwa raisi, wakishamkataa, aina ya misaada inayokuja ni ile ya kutunza tu, yani ule uhusiano wa kidiplomasia wa nchi na nchi. Vinakuja vile vimisaada vya hivyo ya kutunza, ya kushikilia diploma, yani ule uhusiano wa kibalozi. Lakini sio ile misaada, ile sio ile yenyewe, ile yenyewe mpati. Ili kupata ile yenyewe ni lazima kwanza wampende yule ambaye ninyi mmemchagua. Mnisikia hapo? Usipoelewa hiyo, usipojua hivyo, mtachelewa sana. That's number one. Nilikuwa nataka niongee katika level ya kitaifa. Lazima wamlike, wamlike yule president. Wakisha mlike, watalike na kila kitu cha kwake. Akisema hivi tu wana like. Wakisema, kwa sababu si wamesha mlike yeye. Lakini kama hawaja mlike yeye, ukafikia eti wenyewe wana ilike Tanzania. Tanzania ni nini kwani? Nafikiri ni maudongo yale. Kitaifa Tanzania ni ule rais. Ndio Tanzania ile. Hauwezi ukanielewa sasa hivi kwa sababu mnachelewa mnakuelewa. Kwa hiyo wakishamlike yule president wenu, ndio vile inakuja na hela zinakuja.
Ndio inavyoendaga hivyo, haibadilikagi. Sasa unapokuja katika misikiti, usidhanie wanaofadhili misikiti wanatoa zile hela kwa sababu ya msikiti. No, wamemkubali yule mkubwa yule, shehe mkubwa pale kwenye msikiti. Wakisha mkubali yule shehe, ndipo sasa wanakubali na mipango walionayo kwenye ule msikiti. Hawamkubali kwa sababu ya wewe nani sijui nani, ustadhi fulani. Wanamkubali kwa sababu yule shehe. Wamemkubali shehe kwanza, kiongozi mkubwa katika msikiti. Ndio sasa inakuta hela inakuja hivi. Haibadiliki, ndakwambia ndio hivyo. Yaani ni hivi, hata kama mimi na hela hapa nataka nitoe pengine kwenye msikiti fulani hivi. Unafikiri nitakuja kutoa kwenye msikiti tu? Nataka nijue shehe pale ni nani, afu niongee naye, nione ana akili nzuri au akili imeshapotea. Nikiona imepotea sitoe hela zangu mimi pale. Ndio inavyoenda hivyo. Atuzungushage maneno, ni wakati wa kunyosha rula, acha rula iendelee. Nenda kwenye makanisa. Wanaotoa hela zile makanisani wanamkubali kwanza askofu. Wanamkubali askofu. Wakishamkubali askofu, wanakubali na kila kitu, maono yake, mipango yake na kila kitu. Ndio nakuta hela inakimbia namna hii, inakuja. Nitoe mfano wangu binafsi. Mimi nilikuwa na vision ya kugawa mabaisikeli kanda ya ziwa kule. Nimegawa mabaisikeli 509 nafikiri. 509. Ndio. Baisikeli 509. Na nilikuwa nashirikisha vision. Kisa ndio ilikuwa vision yangu mimi. Unazikia bana? Alafu natafuta hela. Natafuta hela kwa kuzungumza vision nilokuwa nayo mimi. Mimi ndio mwenye vision mimi. Kama nataka nigawe baisikeli kwa wachungaji 1000 wanaotoka vijijini wenye mahitaji ya usafiri, nataka niwapatie baisikeli. Ndio nataka mimi. Nataka mimi. Kwa hiyo nikienda sehemu naelezea ninachotaka mimi. Sasa wa jamaa sio amenikubali. Wananipa hela. Niko napata gema hela tu mimi. Nanua baisikeli nagawa. Na ikawa sasa nikishagawa baisikeli 1000 naenda kanda zingine 1000 afu nikimaliza nakuja kwenye pikipiki. Nitoka kwenye pikipiki naanza baadhi ya maskofu kadhaa kwenye makanisa zaidi ya 100 ambao mengi katika yao yako vijijini, naanza kuwapa ma pickup. Ya ndio nilivyokuwa nataka mimi, na hela ningepata, mimi ningepata hela. Ulizia watakoleza watu. Sio kama najisifia, nakuelezea nilivyo. Unajua asali sio tamu, asali ndio ilivyo. Ukisikia asali tayari umeshajua kuna utamu ndani. Ushasikia mtu anachukua asali afa anakorogea na sukari. Asali ni tamu. Unaposikia mzee fumba macho anazungumza ukweli. Kweli ndio nilivyo. Unasikia bwana? Kwa hiyo sasa nikawa ni hivyo, nafanya hivyo kwa sababu umenikubali. Point ni kwamba kiongozi akishakubalika, vitu vingine vinafuata. Wanakubali na maelekezo yake na vision zake na kila kitu cha kwake. Tatizo ni kwamba kiongozi kama hakubaliki, ndio mwaka unaingia unatoka, hakuna maendeleo yoyote. Unashangaa, mbona wakati yule fulani yupo vitu vilikuwa vinafanyika, mbona leo havifanyiki? Ni kwa sababu yule aliyepo hakubaliki. Mnamkubali nyie, lakini wenye hela hawamtaki. Ndio inavyoenda. Ndio ndoka niondoke hapa, mnielewage. Tunaanzia kwenye nchi, kwamba lazima kwenye nchi pale lazima yule chief diplomat akubalike, au na lugha inayoeleweka kwenye wale wenye hela. Lazima ajue jinsi wanavyowaza, wanavyo hivi na vile. Alafu ndiye ana flow kwenye zile wavelength zake, zao, kwenye frequency zao. Ndio nashangaa vihela vinafanya nini? Vinaingia hivi. Na vitu vinafanyika vinakwenda. Yaani usumbuki sana kutiwe nguvu sana. Sikiliza, dunia haina tatizo la pesa. Dunia ina tatizo la mawazo. Kwa hiyo ikimpata mtu anayekubalika mwenye mawazo, vitu vinafanyikaga. Mimi nanisikilizaga jamani. Unazikia inavyokwenda hivyo. Hii dunia tunaoishi, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, haina tatizo la hela. Hela sio tatizo. Tatizo ni nini? Tatizo ni mawazo. Sasa yale mawazo hata kama ni mazuri, yakiwa ndani ya mtu asiyekubalika, ninakwambia hivi, mtachoma na ubani. Unazikia bwana, mtacheza na madogoli. Unazikia bwana, mtafanya hivi na vile, mtakesha. Lakini hamtaona matokeo. Wafadhili hawaji, wawekezaji hawaji. Kwa sababu gani? Yule ambaye ni chief diplomat hawajamkubali. Sio mnachagua mtu eti ni mwenzetu nyie. Lakini wenye hela hawajamona kama ni mwenzao. Lakini chief diplomat akishakuwa mwenzao na wenye hela inakuja.
Sio kwamba ana compromise kuangamiza nchi. No, anakuwa anajua lugha ya kuzungumza na dunia. Dunia hii jamani ya utandawazi ishabadilika. Lazima ujue watu wanavyofikiria katika maeneo mbalimbali, alafu unaenda nao vile vile. Unasikia? Huwezi ukamvua samaki mpaka kwanza uwaze kama samaki. Ndio sababu unapochukua ndoano na kuweka chambo, sio kwamba unataka samaki apate protein au vitamin. No, unachotaka ni kwamba unampa chakula ambacho yeye samaki anakitaka. Unasikia? Alafu sasa ukishampa ndipo unapomnasa. Ukitaka kunasa samaki, lazima uwaze kama samaki. Unasikia ninavyokwenda hivyo? Tuambizanage ukweli. Ndio. Ndio inavyokwendaga hivyo. Haibadilikagi. Kwa hiyo msiseme tu mwenzetu, lazima muangalie, je, huyo mwenzenu katika masuala ya dunia inavyokwenda amekaaje? Amekaa vizuri? Amekaa vizuri? Ukienda kule Kenya kule pana yule nani yule Raisi nani Uhuru alikujaga kule Marekani kule, alikuwa alipiga vizuri, alipeleka vizuri mambo. Kacha naongea na wale wakubwa kule, alikuwa anaongea na yule rais aliyetoka yule nani yule Trump, aliongea vizuri. Yaani unaona kabisa president yule amekaa vizuri. Unatamani hata kupiga naye picha. Msikilize. Alipeleka vizuri. Na sisi tuko tunasikia raha. Yeah, that's a present from East Africa. Tuseme wa Kenya, he's from East Africa. Acheni ukujipendelea peke yenu. He's the present from East Africa. Yeah, East Africa. Ndio zinavyoendaga hivyo. Nasikia bwana. Sasa amefanya vizuri. Ndio kawaida iko hivi. Mtu akifanya vizuri si unataka kuwe naye karibu? Eh, wote unataka kuwe karibu na mtu anafanya vibaya? Lakini President Uhuru alipokuja alipeleka vizuri, toka tukasikia raha. Ukiona mzee fuma macho anatamani kupiga picha na president, ujue president ana akili nzuri. Mimi sipigi picha na kila mtu. No. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia katika nchi ya Tanzania tumepewa yule president mama yule. Ah, na kaulimi kamekaa vizuri kwenye kalango jivi. Unasikia mpaka unatamani kwenda kununua juice. Unatamani kabisa yaani unywe juice itashuka vizuri. Kwa sababu kaulimi kamekaa vizuri kwenye language. Na hii iwe changamoto kwa nyie viongozi wengine ambao mnachaguliwa. Mjifunzage na Kiingereza. Mjifunze na Kiingereza. Kwa sababu kesho utakuwa president huko, pengine Mungu anakuchunuku mbele safari 20 years to come. Sio unakuwa rais alafu ukianza kuongea lugha tunatamani kwenda, unaona tunaanza kusikia tumbo linakata. Nataka kwenda kujisaidia. No, nataka unakuwa na language, ukiteremka language. Unasikia bwana with confidence. Nasikia bwana confidence imekaa mahali pake. Tunasema yes, that is our president. Naondoka hapo. Narudia tena kusema, katika nchi rais lazima awe likeable, lazima wamkubali, wampende, ndio unakuta mahera yanakuja. Kwenye msikiti lazima shehe yule akubalike, wampende. Unasikia bwana, wamkubali. Wakishamkubali shehe, wanakubali na kila kitu ambacho anapanga. Kwenye kanisa askofu lazima akubalike. Wakisha mkubali bishop, ndio unakuta sasa na mambo mengine yanakwenda sawa sawa. Ndivyo ninavyokwenda kwa mitume na manabii na kadhalika na kadhalika. Naandikia basi kama unasikia raha, pepe langu linasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya. Okay.